Yomani gisi? Yomani geru? Jamani, hakuna watu wabunifu duniani kama wabongo. Mnaasifia sana wazungu. Oh, wazungu wabunifu, wazungu makreative. Creative wapi wewe? Ulishawahi kukutana mbongo? Mzungu alitengeneza pasi, kazi yake ni moja tu, kunyoosha nguo. Lakini mbongo akakaa akasema hapana, kazi yake ni kunyoosha nguo. Hii mbona naweza kukausha lebo tu. Lakini mama akaa mbona akakaa akasema hapana bana. Ni kunyoosha nguo tu na kukausha lebo. Mbona inaweza? Kunyoosha tabia ya mtoto wa mtu akajisikia vibaya. Kwa hiyo akaona hujapika. Mimi. Hujaosha vyombo. Mimi. Hujakata majani. Mimi. Hujatandika kitanda. Mimi. Hujampendeza mpenzi wangu. Mimi.